Today we are here commissioning the processing plant. Situko mbele. Tuna haki ya kushukuru. I will support this process. We will put in some funds to make sure that where we can, we support the process. Sawa sawa. Na pia pale ambapo wakulima, wanafaa tuwa support ili waweze kulima, tupate mazao ya kutosha. Kwa sababu, tunataka hii ipanuke, from one machine, we get more machines. Si produce ikiwa mingi, machine zitakuwa ni mingi. Sasa tunataka tutafute product za kutosha. Product ikiwa kwa wingi, machine na itafanya nini? Itaongezeka sante. Machine na itafanya nini? Zitaongezeka. Sipo ni sawa? Alafu sasa tutafute market. The institution that I represent has invested 3.6 billion Kenyan shillings to work on the realization of the potential of the blue economy. Na malengo yetu ni twende mbele, tuweze kupanda zaidi ili tuweze kuboresha kilimo chetu na tuweze kuweza kusomesha watoto wetu. Tumekuwa tunapanda kidogo lakini saa hii tumeanza kupanda kwa wingi kwa sababu tunapata mtambo ambao unaweza kutusaidia kuuza kupitia pale.